Mimi nitaongelea remarks ya William Ruto. William Ruto amekamp pale kwetu Mount Kenya siku mbili. Akasema atasafisha Uhuru Muigai Kenyatta. Na huyu akasema nitasafisha Uhuru Muigai Kenyatta na huyu mzee. Watu wetu wakapiga makofi hadi wa mama wa soko. The same same was Skuria akajitokezea. Akasema Laida atakufa na date 19 tutamzika Saturday the 29. Jana the same same William Ruto akaenda Nyanza. Hakumwangalia mzee. So ni kama William Ruto alitumia wananchi wetu wa Mount Kenya zaidi. Na that's why unapata mtu kama Lekres, kama Moses Kuria. Anaambia baba atakufa. Na ndio mimi nashangaa. Hao maskari wanatumwa hapa. Wanakuja kushika watu Jakaranda. Ukishika mtu Jakaranda, labda tufanya harambee. Suwende wakashika hao wanasema wataua. Namba 2 Moses Kuria. Mie tena shangaanga huyu jamani wewe kwetu aje. Mimi naulizanga afadhali mama ya Moses Kuri angezaa chakula ya mbwa. Hiyo mbwa ipewe. Kushinda kuzaa mtu mjinga kama Moses Kuri. Na Moses Kuri anatuudhi sana by the way. Na mimi nauliza. Mimi nauliza jamaa wetu na nitauliza babu Wawino. Aende tupeleke motion to motion kwa parliament. Tuimpiche huyu jamaa. Ako na aibu aibu kidogo kidogo hadi hiyo kiti ameshikilia. Na zile aibu anatufanyia hata si za Wakenya pekee, ni za Wakikuyu. Kumbukeni tuna kumbukeni kuna kuanga na rivalry ya Wakikuyu na Wajaruo na hiyo si fichi. The same same jamaa akikuja kusema ataua baba the 19 atakufa zikwa the 29. That is very reckless remarks. So mimi nauliza hivi. Nao maskari wanatumwa hapa, najua wengine hata wako ndani yetu. Jana mlishika majamaa wetu. Hata sasa hivi tujui mahali yao majamaa wako. Edeni mshike baba ndiye mkubwa wa maandamano. Ama vijana wengine hapa. Tunakujanga hapa Monday to Saturday ama to Sunday. Na si kumaanisha tunakuanga off. Wengine hapa hatuna makazi. Lakini tukiitisha bei ya unga iko juu. Edeni mshike watu Jakaranda. Bei ya mafuta iko juu. Atani mshike watu Jakaranda. Sasa kama tunashindwa kununua unga ya 250 tutaenda kulipa hiyo cash bill ya 10,000 kweli watu wa Jakaranda kweli? So askari wako ndani yetu. Wacheni ujinga. Sisi wengine hata ni mabrother zenu. Na mimi nimeshangaa sana. Wakati wa maandamano kuna kijana tulikuwa tunasoma na yeye. Huu kijana alikuwa last. Tukimaliza form 4 akakuja hapa Kayore. Sijui mali alienda training lakini hiyo siku nimpata na mbuduki. Kwani hiyo si guni ya serikali? Huu jamaa hajaenda training, sijaijua ameenda training. Sijaisikia hata nyumbani yeye ni askari lakini juzi nimpata na buduki na ako plain clothes ati yeye ni askari. Huyo ni askari wapi kama si guni ya serikali? Anilofikia. So kama askari na kama hii serikali ya UDA imeamua kutua na vijana wanaitwa Mongeke. Wanatuambia sisi ni wamongeke, wana haya vijana ambao ni magoons. Kijana tulisoma na yeye. Hata kufikisha grade ya kwenda Kiganjo, lakini siku hiyo naambiwa ni askari. Alitrainia wapi? Na ni kijana wa nyumbani. Sijaisikia mambo yake kuwa askari. So kama wameamua kutua na magoons, watuambia pia sisi tujipange. Hata sisi tunaweza jipanga wakuje. Tupambane na wao kwa mkono ama ni aje? Juu kama watu wanakujanga usiku, siwakuje kama saa hii mchana. Tujue ni akina nani yao. Juu mtashangaa hata wengine wanakujanga hapa Jakaranda. Wanapeleka information huko. Wanasema Kenyongo anaishi hapa. Wajatoka hapa. Juu nilishangaa sana. Hao watu wa media the moment walitoka ndio maaskari walikuja. So hii serikali ya UDA na hiyo mambo ya kuwaua mavijana, kushika majamaa bila shida. Sasa hata ukiulizwa, huu kijana alishikua nini hapa jana? Na kulikuwa na gatherings mingi hapa. Ati kijana wa Jakaranda ndiye anafungiwa anaenda kuitishwa 10,000. Kijana hata hawezi kulipa rent. Analipa rent na kubahatisha.
kukula ni shida, kulipa renti ni shida, atanda aje kulipa 10,000, amestakiwa nini? Number two, nikimalizia imini. Hii mambo ya Mwongeke. Wanatuambia Uhuru ni Mwongeke, Uhuru ana sponsor watu wa kuandamana. Lakini, nyinyi hata nyinyi mnajua, hakuna vile mtu kama Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye anaweka peace katika UN, atakuwa na vijana, ataenda kutafuta mavijana huko nyumbani. Heshima ya Uhuru Muigai Kenyatta ijafika kuorganize vijana. Kama wewe ni muongo, Uhuru Muigai Kenyatta hajatosha kwenda kuorganize gun. Mtu alikuwa na organize armed forces za Kenya. So kama William Ruto uko na jama ya kugawanya watu wa Mount Kenya, akina Kagombe wakisema wataenda kupeleka maandamano kwa nyumba ya Kenyatta, uongei. Moses Kuria akitusi Mama Ngina, uongei. Lakini vijana wa Jakaranda hapa, kama wanaamua kwenda maandamano kwa hiari yao, kwa damu yao, atuende wakangangania waka tilisi bei ya unga iende chini, waweza kulipa rent hata kama wangangana, unawashika, unawahujumu na unawapiga. So be a person of your own ethics, ama ukue mtu wako na heshima zake. Si kila siku ni William Ruto, William Ruto. Na baba nakuambia hivi, hata wewe tumeanza kuchoka na wewe. Kama kila siku tuende State House, tukienda State House, hapana, tugojeni maandamano next week. Weka maandamano, tuite State House. Wenye watauliwa, watauliwa. Wenye watabakia, watabakia. Juu jamaa amekuwa ametuzoea sana. Kila siku tunasemanga tunaingia State House, hatujai karibia. Hata tujai karibia vizuri sana CBD. This time baba tunakuambia, weka maandamano tuingie CBD. Wenye watakufa, watakufa. Wenye watabakia, watabakia. Hawezi tuua sisi wote. Hawezi tuua sisi wote. Na tunajua sisi ndio majority. Sisi ndio tulishinda. So ukiitisha maandamano, hata watu watatoka Central, watatoka Coast, tutaingia hiyo State House. Hawa askari ama wa jeshi sio wengi kutushinda. Tutakuwa tunadili na mmoja, wanadili na watu watatu. Lazima wajue raia wako na nguvu zao. So hii mambo ya baba kutuambia tuingie State House bila kuingia, hata kuingia kukaribia CBD, au watu wanatuchukulia kama tunafanyanga mzaha. So tapika maandamano ya mwaka. Itisha maandamano ya mwaka. Tu organize, uone kama tutaingia hiyo State House. Apende, asipende, asante sana.